kusi ati ja ko kia kusi ari mo pe ta kia mo ya mo si ari na kia mo na mo aso ko kia malika ma ma to na iso iso si to na asi ari ona ka dibu ka ka ari lo ka ja we tigira ka yo ka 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 ti mo na le kuri kala ke lu tri ma ya ah me to ah ah na bicho pore de ka de ki dia na o ne ka to ne ya bu bu ya e ka ha de bu ne tu ka no e bicho ko a ti ne tu ka ama o ya ko go bicho I know Oxford.
na nikulika na shoda yangu ni ipado ya mezi papa ndio alivina kama hizi sasa hapo mimi kwa hau ndani ya dogo ile tunzo ile ndeta na kutoka ile kama ndani hadi ile ni ya mezi sasa eti ni mambo ya simu wa kisha alipo eh au hiyo na hiyo ni fadha ya ndio muri muri ndio supermarket ndio kwa ndio supermarket ndio ndio kigora gahoma eh ile usha kai gabia ndio muri muri kwa supermarket ndio ndio kia tu ndio kwa ndio kwa ndio kwa na sure wa mom bishop kulis sisi kama serikali unajua ndio wa maana ndio wa maana ndio president ama kile kiti ya deputy president na hiyo ndio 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 Aku ingin kita lagi. Aku ingin kita lagi. Aku ingin kita lagi. Ayah mahu aku jadi. Eh, tidak ada. Hei, kita mahu kita jatuh. Kita ingin kita mahu. Nah, ya, diri kaya. Mujo, koro. Ku mahu aku sopun. Ya, kita ingin. Itu pun. Ya? Didik dikar ramia mau dimana matukoni turut dikari ini turut dikari ini nak to boni tu kalau kami mau dimana tu kalau mau tu tu mau dimana mau tu So this is my brother. We will start with you, and we will end by the way. So now, huh? You still move to Colombia? I can't even go to the market and buy something. The time, huh? We are young. We are young. The time. The way we are going. We will have to pay. Yo soy la tu fundiga de todo.